Today we're going to be meeting up with Lady JayDee, who's a very famous artist here in Tanzania. We are here at her lounge, which is called Nyumbani Lounge, and she's going to tell us a little bit about herself and also about her business, about her lounge, and if anybody is curious about Tanzania and curious about going to a place where they have very good live music, this is the spot to be. This is Nyumbani Lounge, and you should come here, especially on Friday nights, because they play very nice live music here. Let's go inside and see what's going on so we can find out a little bit more about her and also her business. Na baadaye ndo kama hivi kwenye ulimwengu wa muziki kabisa kama biashara. Ulivyokuwa unaanza mambo ya muziki, wazazi wako ulikujaje kuambia mimi nataka kuimba muziki na walifikiriaje wewe kuingia mambo ya muziki? Wala sikupata kazi ya kuanza kwenda kuambia kwa sababu walikuwa wananiona tangu naanza, tangu napenda, tangu nyumbani. Kwa hiyo sio kitu ambacho hata kilikuwa kinawasumbua. Haikuwa kazi ngumu kwa mimi kuingia kwenye muziki. Yani kama unaanza kuimba wazazi wanakuona mpaka unakuwa hawana tatizo. Rafiki zako wengine walionaje, yani unajua siku nyingine kama wazazi wa Kiafrika wa na ndugu familia watu wengine wa Kiafrika wanaona kama inabidi uende shule upate elimu, siwe daktari, siwe lawyer, siwe nini. Yani how did you take it, rafiki zako au unajua marafiki si watu ambao wanaweza kukuzuia kufanya kitu. Marafiki ni watu tu ambao either wakubaliane na unachokipenda au waache kukubaliana nacho wasiwe marafiki zako. Kwa hivyo sioni kama marafiki ni sehemu kubwa ya kuweza kunizuia mimi kufanya kitu chochote. Lakini kwa upande wa familia ni kweli wazazi wanapenda mtu asome, lakini mlengo wa muziki nilipokuwa nikiuchukulia mimi sio katika njia mbaya ya mpaka wao kuwa na wasiwasi wa kwamba kwa nini sifanye. Ila ukali wa hapa na pale kutoka labda kwa watu kama kaka zako wanakuwa wanaona labda hii muziki sasa nayo ndio ni baadaye uende shule. Ila baadaye wanapoona kwa uko serious na kuna mafanikio yanayotokana na huo muziki wanakuwa wanaelewa, kwa hiyo wanakuacha ufanye. Na muziki Tanzania, yani kuna muziki, of course muziki iko tangia zamani. Lakini kwa Tanzania muziki kama ya kisasa ndio na sasa hivi ndio inaingia inaendelea vizuri. Watu ulipokuja mwanzoni ulipataga yani shida gani kuja ku nani kuendeleza yani muziki wako nani Tanzania nzima isikie na dunia nzima isikie? Uzuri wa sisi tulipoanza kulikuwa hakuna wanamuziki wengi wa kike, especially wa kizazi kipya. Wanamuziki wengi walikuwa ni wale wa zamani wa muziki wa dance. Kwa hivyo ilionekana ni kitu kipya. Unajua kitu kipya kinapokuja ni rahisi watu pia kukipenda na kukipokea. Kwa kuona na uzuri kwamba sisi ndo tulianza. Kwa hivyo ilikuwa singumu sana kwa watu kutupokea na kukubali kwamba okay, Tanzania sasa kuna kitu kipya. So many a business woman ngiria kuna hii lounge Nyumbani Lounge. Ulianzaje, how did you end up to collaborate Nyumbani Lounge na your talent ya kuimba? Mbali na kuimba na kupika ni passion yangu. Kwa hivyo napenda sana hata nikiwa nyumbani, kati ya vitu ambavyo huwa nafanya shughuli za nyumbani ni pamoja na kupika. Kwa hivyo kusema kuwa na restaurant ni kutokana na ule moyo wa mimi kupenda mambo ya mapishi. Na mara nyingi ukiwa unapenda kitu lazima utakifanya kwa uwezo, kwa sababu utakuwa unakifanya kwa mapenzi yote. Hivyo niliona inawezekana na ikafunguliwa Nyumbani Lounge na mpaka sasa hivi ipo inaendelea vizuri. We'll see Lady JayDee performing live with the Machozi band. Production.
After 3 years of not being in Tanzania, and the first thing I did was going to Lady JayDee to see her tonight in her new location, the Nyumbani Lounge. I like that location very much, I like the music very much, so I'm very happy to be here. Let me miss no love, yeah.